Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wadau wa haha kufanikisha lengo la malengo ya maendeleo endelevu la kuwa na nishati jadidifu ili kunusuru mazingira na wale wanaotumia kuni. Leo katika mashinani tutamulika kilimo cha mijini katika jiji la New York nchini Marekani. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube habari za UN na pia kwenye televisheni wa shirika. Na pia unaweza kutupata kiganjani kwa kupakua app yetu ya UN News katika Apple Store na Google Play. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, ambapo kama ilivyoada Jumatatu ni mada kwa kina. Tunakwenda nchini Tanzania kumulika harakati za kutumia nishati jadidifu katika kufanikisha utekelezaji wa lengo namba 7 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya Umoja wa Mataifa. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Flora Nducha. Habari kwa ufupi. Leo ni siku ya kuchangia damu duniani. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya WHO, mwaka huu siku hiyo inajikita na vijana na mchango wao katika kuokoa maisha kwa kujitolea damu, kauli mbiu ikiwa toa damu na kuhakikisha dunia inaendelea kuishi. Shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM la muomboleza aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu wake William Lasswing. Amefariki dunia mwishoni mwa wiki mjini Kuala Lumpur, Malaysia, akiwa na umri wa miaka 86. Swing alichaguliwa kuwa mkuu wa IOM mwaka 2008 hadi 2018. Na shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO kesho Jumanne litazindua ripoti mpya kuhusu hali ya wafanyakazi wa majumbani duniani kote. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Punde katika mashinani tutasikia kuhusu kilimo jijini New York. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani. Muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Lengo namba 7 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya Umoja wa Mataifa linataka nchi wanachama kuhakikisha kuna upatikanaji wa nishati nafuu ya kuaminika, endelevu na ya kisasa kwa wote. Kumekuwepo na changamoto nyingi kufanikisha lengo hilo, lakini mashirika ya kiraia yanajitokeza kuunga mkono juhudi za Umoja wa Mataifa na nchi wanachama ili lengo lifanikiwe ifikapo mwaka 2030. Katika kuangazia juhudi hizo, Lea Mush amemulika hali ilivyo nchini Tanzania, na sasa ni wasaa wako Lea. Nashukuru sana Arnold Kayanda, na ninakwenda moja kwa moja mashinani kuangalia iwapo nishati nafuu ya kuaminika na endelevu inatumika. Mwenzangu Zawadi Kikoti wa redio wa shirika Green FM ya Wilayani Makete, mkoa wa Njombe nchini Tanzania, amezungumza na mtumiaji wa kuni na kiongozi wa dini. Tunu Mahenge na mchungaji Brown Luvanda ni miongoni mwa wakazi wa Wilaya ya Makete mkoani Njombe ambao wanasema wanalazimika kutumia nishati ya kuni kutokana na kutokuwa na uelewa wa utengenezaji na utumiaji wa nishati jadidifu, huku pia upatikanaji wake ukitajwa kuwa mgumu na wa gharama kubwa. Ni rahisi sana kutumia kuni kwa sababu ni kipato cha chini. Hata ukiwa na 20,000 unachukua, unaokota kuni, unanunua kuni, unaziokota, unazikusanya, gari linakuja linabeba, unaweka nyumbani, basi unaendelea kutumia. Natumia sana kwa ajili ya kama hivi, yani nilipika maharage kwa sababu ni vitu ambavyo vinatumia muda mrefu. Kama ninapika kande, napokuwa huwa sipiki kande kwa sababu niko peke yangu. La pili, kuchemshia maji kama hivi ya kuoga na ya kufulia. Kwa hiyo hapa ni lazima kuni zihusike kwa sababu zinachukua muda mrefu. Na kwa nini unatumia nishati ya kuni badala ya nishati nyingine?
Kuni kwa sababu ni tofauti na gesi na vitu vitatu ambavyo ninavitumia. Pale unaona kuna kigae huwa natumia mkaa. Siku zingine kama naona kuna mvua nje basi natumia mkaa kwa ajili ya kupikia maharage. Ndani mle nina gesi kwa sababu ya kuchemshia chai, kupika ugali. Lakini wali huwezi kupikia kwenye gesi, lazima uende kwenye mkaa au kwenye kuni. Kwa hiyo kuni ni rahisi sana maji kuchemka haraka au maharage kuiva haraka tofauti na mkaa. Mkaa kwanza kuwasha unachukua muda mrefu sana, yani mwingine unaweza kazila kama una hasira au kama una haraka, kwa mfano Jumapili unajiandaa kwenda kanisani. Kuchemsha maji na mkaa inachukua muda mrefu. Lakini kuni ni rahisi tu namna hiyo kuweza kuona maji yanachemka haraka sana. Na hapa wakazi hao wanaeleza athari wanazozipata kutokana na matumizi ya nishati hiyo ya kuni. Unajua asili hakuna mtu ambaye hajawahi pikia kuni. Ila sasa kadri kizazi kinavyobadilika na teknolojia zinavyoongezeka, ni lazima mtu aone kwamba anapoteza, yani anapata moshi au anaathirika kutumia, labda kuchafuka, labda kama hivi unavyoona jiko, yani nyumba inachafuka. Ni athari moja wapo, watu hawapendi. Bati zinaharibika kama hivi unavyoona. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni rahisi kupikia, lakini kuna athari zake kwamba watu huwa hawapendi kwa sababu yani moshi ule unachafua nyumba. Huu ni usumbufu upo. Unaona masufuria yalivyokuwa machafu. Kwa hiyo nikipikia hivi ina maana uwe msafi kusugua. Unaona ndani sufuria ni safi kwa sababu ya mimi mwenyewe ni msafi. Lakini kama ni mchafu ina maana sufuria ndani na nje inakuwa sawa sawa. Kwa hiyo huu ni usumbufu mmoja wapo. La pili, kama una matatizo ya macho, ina maana moshi unakuletea athari kwenye macho yako. Ndio maana utakuta wenzetu wale wa kanda ya ziwa wanakuwa na macho mekundu vile vizee vile. Kwa hiyo hatimaye wanahisiwa ya kwamba ni wachawi. Kumbe ni kwa sababu ya muda mrefu kukaa na moshi. Kwa hiyo moshi una athari hiyo. Kwa hiyo madhara ni hayo. Kwanza unapata shida jinsi ya kuzipata hizo kuni. La pili, shida ni hii usuguaji wa masufuria. Tatu ni kwenye athari ya macho. Maanake ni lazima macho atakuwa mekundu kama unakaa muda mrefu kwenye moshi. Ndio, pia kuni inachangia kwenye uharibifu wa mazingira kwa maana ya ukataji wa miti. Hili pia unalizungumziaje? Ni kweli. Kuni zinaharibu sana mazingira. Ukitembea sehemu nyingi sana utakuta saizi imekuwa ni jangwa. Pia hata ule uoto asili unaanza kupotea. Na mazingira pia yanaharibiwa kwa sababu ya kuni. Watu wengi wanapanda miti ya mbao, lakini hawapandi miti hii ya miwato ambayo inasaidia sana kwa ajili ya hali ya hewa. Ukiona kwa nani kama kwa kwetu Blongwa kule, hii miti ya miwato asilimia kubwa ni kwa sababu inaota yenyewe. Lakini kusema labda mtu atathubutu kupanda mti wa mwato, hapana. Atatamani apande miparachichi kwa sababu ya biashara zake, apande mipaina na cypress kwa ajili ya faida zake. Sasa kama mipaina ina madhara kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo utakuta kwamba athari ni hizo, kwamba watu wanakata sana miti lakini hawapandi sana miti. Kwa hali hiyo wanaharibu ile uoto asili, pia hata mazingira pia. Kuondoa dhaifu, asasi za kiraia zinashiriki kuhakikisha matumizi ya nishati jadidifu yanafikiwa kwa wote. Miongoni mwao ni asasi ya Climate Action Network Tanzania, CAN. Nimezungumza na mkurugenzi wake Sexbert Mwanga kutaka kufahamu harakati zinaendeleaje. Climate Action Network Tanzania tunajishughulisha na masuala ya utafiti kwenye masuala ya nishati katika sera, kuhakikisha sera zinahuisha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mchango wa nishati jadidifu katika kuimarisha uzalishaji. Kwa hiyo kwa ngazi ya kijiji, cha kwanza ni kuhakikisha kwanza kuna kuwepo na nishati ambayo inaweza kutoa mwanga kwa mfumo wa kumulika, lakini sisi tunaenda zaidi ya hapo na kuhakikisha pia tunaongeza chachu ya mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji, ikiwepo ni pamoja na upatikanaji wa maji, yani kuchimba visima na kuhakikisha nishati inavuta maji na kuyasambaza vijijini. Lakini la pili ni kuhakikisha sasa hayo maji yanakuwepo ya kwa ajili ya uzalishaji, kwa mfano umwagiliaji, kutunza vyakula hasa mboga mboga pale zinapokuwa zimevunwa, kwa wafugaji pia kutunza maziwa yanapokuwa yamekamuliwa kabla hayajafika sokoni, na hivyo hivyo kwa upande wa uvuvi pia kutunza samaki wao kabla hawajawasafirisha kuwapeleka sokoni. Na hii inatoa mchango mkubwa hasa kwa mfano kwa wavuvi pale ya kwenda kukata kuni na kubanika wale samaki au na kuharibu mazingira, kuharibu misitu au kuwasafirisha haraka haraka na kuongeza gesi ukaa kwa kutumia vyombo ambavyo havistahili. Na tunaona tu mchango wa nishati jadidifu ndio ufanye kazi ili kuhakikisha tunafanya hayo mambo yote yanaenda vizuri.
Tayari moja mataifa kupitia shirika lake la maendeleo ya mitaji UNCDF limechukua hatua za kusongesha matumizi ya nishati jadidifu au nishati mbadala, kama anavyoeleza Abraham Biabungu, afisa wa UNCDF nchini Tanzania, alipojiwa na Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC. Bwana Biabungu anaanza kwa kueleza jinsi watasaidia wale wanaotaka kusambaza nishati mbadala. Tutawasaidia katika kutengeneza miradi, kuweka uwekezaji katika matumizi ya nishati mbadala. Kwa hiyo mtu akija na andiko lake, tutaangalia gharama na sisi tunaweza tukamsaidia kwa 30% hadi 50% ili aweze kutekeleza huo mradi na hii nishati mbadala iweze kufika katika jamii. Na kwa wajasiriamali tu wa kawaida, wangependa wajue ni jinsi gani hasa watakavyonufaika na hiyo Cook Fund. Ya msaada ambao tunautoa, kwanza moja, kuwa na nishati mbadala ni jambo moja, lakini ile nishati mbadala kuwepo ni jambo jingine. Kwa hiyo mjasiriamali anaweza akaja akasema ninataka kuipeleka hii nishati eneo fulani mathalani, lakini sina vitendea kazi, sina vitu kwa mfano kama gari la kuweza kuisambaza hiyo nishati katika eneo ambalo hiyo nishati haijafika. Kwa hiyo yeye tutakapotoa tangazo, yeye ataomba, tutaangalia huo mradi mathalani anataka kuzalisha au kuna hizi nishati mbadala ambazo tayari zishatumika katika nchi nyingine anataka kuileta hapa nchini. Kwa sisi ni kumwezesha either kupata kama sehemu ya mtaji ya kuleta hiyo nishati mbadala, lakini pia kuisambaza. Lengo ni kwamba hiyo nishati iweze kuwafikia walaji kwa bei nafuu. Kwa maana hiyo mtu yoyote anaweza akafanya biashara hiyo au la? Ni mtu lazima awe amesomea. Na mnapatikana wapi? Kwa maana ya kupatikana, tunapatikana Dar es Salaam, lakini kama nilivyosema kwamba tutakuwa mikoa hii mitano ambayo ina majiji matano ya watumiaji wa mkaa na kuni, yani Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma na Mwanza. Lakini tuseme tu kwamba kitu tunachokiangalia ni elimu ya ujasiriamali na biashara, kwamba huyu mtu tutaangalia uwezo wake, kwa mfano kama anataka kuwekeza katika hiyo nishati mbadala, kwa hiyo ni uwezo wake wa kuendesha hiyo biashara ili asipate hasara na hiyo biashara iwe endelevu. Kwa hiyo tunategemea tu ni mtu ambayo ana yuko katika biashara tayari au ana elimu ya biashara, anataka kupanua wigo kuingia katika hii biashara ya nishati mbadala. Na labda mnategemea mtatangaza wapi hiyo fursa? Kwa sasa hivi tuko katika hatua za mwisho, tunategemea tu kwamba hii fursa itaanza kuja kuanzia mwezi wa 7 wa 8, japokuwa kwa sasa hivi tumeanza taratibu katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini hiyo mikoa mingine ambayo nimeitaja ni kuanzia mwezi wa 7 wa 8 tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuziendeleza hizo nishati mbadala. Mtahakikisha vipi kwamba kuna kuwepo na uwiano kati ya jinsia katika kufikia au kunufaika na fedha zitakazotokana na mradi huu? Tumetoa kipaumbele kwa biashara ambazo zinamilikiwa na wakina mama. Kwa mfano miradi biashara kama mamalishe, tunahimiza sana mamalishe watumie hizi nishati mbadala. Mathalan ni labda mkaa mbadala ambao tunaita briquettes, lakini pia katika mamalishe wanaweza wakatumia hii nishati ya bioethanol au kutumia gesi. Kwa hiyo badala ya kutumia kuni ambazo ni si rafiki kwa mazingira, si rafiki kwa afya, lakini pia hata kwa gharama wanaweza wakaona kwamba unapata kidogo kidogo, lakini hata kwa gharama utafiti uliofanyika kwamba kuni sio kwamba ni nafuu, wala mkaa sio kwamba ni nafuu. Hizi nishati zinakuja zinatumia tija, lakini pia ni salama kwa afya, ni salama kwa mazingira. Shukrani sana Lea Mushi pamoja na Zawadi Kikoti kutoka redio wa shirika, bila kusahau Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na sasa katika mashinani tuungane na Kelebo Hile Nkereanye, mkulima jijini New York nchini Marekani, ambaye pia ni mmoja wa watu wanaojihusisha na kuhakikisha wanapanda mimea na miti jijini New York. When you live in New York, you kind of like forget. Wakati unaishi New York, huenda ukasahau umuhimu wa maeneo ya kijani. Nimestaafu kazi katika mamlaka ya usafiri ya jiji la New York. Sasa nina bustani ambapo naweza kuja wakati wote. Mimi ni mpishi wa jamii na mpishi halisi na pia ni mkulima. Kwa hiyo nina kitu cha kupatia watu. Kwangu mimi ni fursa ya kuelimisha jamii yangu kuhusu kula lishe bora na tunachopanda, chakula cha msimu, na kujaribu kukabiliana na magonjwa yanayohusiana na lishe ambayo yanaathiri jamii yetu. Ninaelewa umuhimu wa kila kitu kinachotuzingira hapa na nataka sote tukifurahie
sio kwa ajili yangu mimi lakini kwa ajili yetu sisi. And I want us to all experience it. You know, it's not all about me, it's about us. Shukran Kelebo Hile Nkereanye kwa ujumbe huo. Nami sina budi kuagana nawe hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Kwa taarifa nyingine mbalimbali, makala na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Canada na kutakia siku njema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.